Rĩu kĩroko gĩkĩ kĩngĩakorirwo arĩ mũkuo akomete bandũ bara bara.
Uende home, uchange manguo juu tukienda na uniform tutajulikana.
na sitaki mtu ajue. Na nimekuambia kitoka katikati ya sisi wawili. By the way, hizo ni stories za siri sasa. Na ni ule gumati ya guito. Na unajua vile mathe ya napam strict. Usnik. Ah, hiyo nita plan. Nitajua ni aje nitatoka. Uchenchi uniform kwanza. Nitakuwa mjaja. No, unajua? Uvai kiudu kina kuficha ficha uso uvu. Usitoki ati open. Ati tukipita na mtu lazima akujue. Siza basi, nikienda home. Nienda nijifiche, nienda ni, kama nitatumwa mimi nitumwe na niende niharakishe. Then after nimerudi home, niende nifiche nguo kadhaa, nguo yenye haitaonyeshana ni mimi, si ndio? Alafu nisinikie kwa dirisha. Wewe hebu tuende shule tusichelewe